Ufalme wa shetani utafuta wanadamu, na ufalme wa Yesu Kristo au wa Mungu utafuta wanadamu huyo huyo mmoja. Na ukumbuke ziko falme mbili dunia nzima ambazo zinatafuta wanadamu, na ugomvi huko katikati yao kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo hapo hapawezi kuwa hakuna vita, haiwezekani. Shetani na malaika zake wote na maagenti wake wote hutafuta mtu. Usema amina kama unaelewa. Na mtu naye na ufalme wake, na Mungu naye na ufalme wake, na yeye pia utafuta mtu vile vile. Kwa hiyo hapo kwenye kutafuta mtu ndipo penye shida, pana vita hapo ndani. Sasa wakati unaokoka, unapokuwa mtu wa Yesu, maana yake uko kambi rasmi ya Yesu Kristo. Kwa kuanzia hapo mambo ya vita ndiyo kwanza yameongezeka, hata yale ambayo haukuwa nayo mwanzo. Naomba uelewe, nirudie tena. Vita ukiokoka sio inapungua, sikuongopee mtu yeyote anakudanganya. Ndiyo kwanza inaongezeka. Uliokuwa nayo ya kwanza ile inaongezeka nyingine tena. Kwa nini? Kwa sababu umemkiri Yesu kuwa mwokozi wako. Ile ya kwanza yako binafsi inaongezwa nyingine tena, maana umekuwa mtu wa Yesu. Kwa vita inaongezeka.